Najulikana kama Mohamed Ismat kutoka Mombasa, Kenya. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Kama kawaida, sisi Waislamu huwa tunaenda katika shule zetu za kusoma dini ambayo inajulikana kama madrasa, na mimi huwaga napenda kukaa kwenye pembeni karibu na dirisha. Pindi tu niliweza kujishtukizia, nimeweza kuchapwa na kifimbo ambacho tunaita kikoto kwenye upande wa kushoto wa jicho langu. Hapo ndipo niliweza kupata maumivu, ila tu sikuweza kusema nyumbani nini kimetokea mbeleni. Baada ya wiki kadhaa nilianza kupata maumivu na kuona kuwa sasa napata shida kuona upande huu nilionao. Mambo yalizidi kuwa mabaya, nikaanza kupelekwa kwenye hospitali tofauti na kuambiwa kuwa sitaweza kuona maishani. Nilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu na kuweza kuambiwa kuwa sitaweza kuona tena, itabidi jicho liweze kutolewa na kufanywa ukarabati. Nilipata ushauri mwingi kutoka hospitali kwa kuambiwa kuwa nafaa niende mara kwa mara kuweza kuangaliwa jicho linaendeleaje, na linipa kazi ngumu sana kwa sababu inahitajika kwa kila wasaa, kila wakati ukiona uko na tatizo ni uweze kuenda kupata dawa, uweze kupata drops kwenye macho uweke, na pia uweze kujisafisha ili liweze kuwa vizuri. Na nilipata nafasi kuu sana ya kuweza kuweka yale mikakati ambayo niliweza kuambiwa na madaktari na watu ambao walikuwa karibu nami. Kweli kila jambo liko na misukosuko yake, maana niliweza kupewa majina tofauti na wenzangu. Mara wengine wanasema niko na jicho la ng'ombe, wengine jicho la pweza, na hata kuniambia mimi sio mmoja kati ya wenzi wao. Nilipata wakati mgumu kuweza kujikubali mbeleni, ila nilijikubali na kuweza kusonga mbele katika maisha. Niliweza kuanza kuambia wenzangu kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Niliweza kuenda kusomea masomo ya yoga kwenye shirika moja linalojulikana kama Africa Yoga Project ambalo liko kwenye mji mkuu Nairobi. Hapo ndipo niliweza kupata nafasi ya kuweza kujiendeleza na kupata nguvu kuweza kuwa katika hali nzuri sana katika sanaa yangu. Na pia niliweza kupatana na Joy Nene ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa Street Dance Kenya. Aliweza pia kunipa mafunzo ya jinsi ya kuweza kufanya hip hop na break dance kwa jumla. Tuliweza kuhamasisha vijana na kuweza kuwapa motisha na kuwaelekeza katika njia ya sawa kwenye sanaa zao. Jeraha hili nililo nalo limeweza kunipa manufaa mengi sana, kwa sababu ni chanzo cha kuweza kutambulika na kuwa tofauti na wengine. Nimeweza kufanya mambo mengi kupitia sanaa nilionayo, kuweza kufanya matamasha tofauti na kuweza kupewa kipaumbele. Niliweza kujumuika na wenzangu walio na uwezo kama nilionao, na tukafanya kazi tofauti hapa nchini Kenya, na kuweza kupata nafasi pia kutoka nje ya nchi kwenda Ethiopia, kwenda Tanzania na hadi mataifa yaliyo karibu nami. Nimeweza kujumuika na watu wengi katika tabaka tofauti. Niliweza kujumuika na wenzangu wakati wakienda kufanya mazoezi, na hata mimi pia niliweza kujiunga na wao na kuweza kufanikisha lengo letu katika sanaa ambayo tulikuwa tunaiendeleza. Na mimi pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kufanya tamasha tofauti katika mahoteli na pia katika tabaka mbalimbali. Nilijikuza kwenye sanaa yangu na kupata kile ninachotaka katika maisha hadi wa leo. Hili jicho ndilo chanzo la kuniweza kunipa nguvu na azma ya kutaka mafanikio kwenye maisha. Nataka sana kuambia wenzangu kuwa usidharau kile kitu ambacho ulicho nacho. Jaribu uweze kuangalia nini unaweza fanya tofauti na wengine, ijapokuwa uko na majeraha ama jeraha ambalo limekukumba. Inabidi ukuwe na subra katika kile kitu unachofanya. Kuna changamoto nyingi unaweza kupitia kwenye safari yako. Kuna watu wanaweza kukuvunja morali. Kila
kitu ambacho unaweza kufanya, usikate tamaa kupitia sanaa yako. Jitahidi na uweze kutafuta wenzi wako ili waweze kukupa mwongozo uliomwafaka. Hakuna jambo lisilowezekana.